Remo. Boa. Ai, unanipenda? Eh. Wow. Hapana. Eh. Najua unanipenda si kujifanya. So nipe hug. Ona, ona. Guy, ona huyu hebu amka. Unakuja hapa unafanya nikupende. Hebu amka wewe, amka. Lazima utanioa. Mimi wazi ni chizi hivyo kwa barabara. Hebu amka wewe. Hebu amka, ona huyu. Amka hapo nioe. Hii ni nini hii ng'ombe? Fala, amko nioe. Unanisomesha kwa barabara aje kama unipendi? Na paka hii makeup yote nitafute chali alafu ona kuja hapo unanishika. Amko nioe, ona hii ng'ombe. Hebu amka. Nimesema amko nioe, amka. Amka raku nioe. Ona huyu. Amka mimi utanioa hata kama umekufa. Hii ni fala gani? Utanioa hata kama umekufa unanisikia? Kwa amka. Wewe. Wewe. Sasa unioi. Like seriously. Sasa utanioa. Baki hapo fala hii. Igual a un loe.